Neno la Mungu inaposungumusa juu ya Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiyo tunayepaswa kumtegemea kwa kila jambo. Yeye ndiyo mchungaji wetu, yeye ndiyo Bwana anayetupa kila kitu. Mungu mwenyewe ndiyo tunayetasamia kumtasamia kwa kila jambo ambayo tunayehitaji katika maishani mwetu. Maana katika maisha tunayoyaishi, pasipo kumtegemea Mungu, kuna mambo mengi hatuwezi kulipata. Lakini wakati tunapomtegemea huyu Mungu, yeye Bwana huwa anatuinua, yeye Bwana huwa anatuongoza kwa kila jambo ambaye tunachohitaji. Kwa hivyo neno lake inatuambia ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu. Na kama Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Wakati kama huu ni wakati ambaye watu wengi wameshindwa wafanye namna gani katika misingi na katika hali wanayopitia. Mimi nakutia moyo siku ya leo nikikwambia kwamba Mungu ndiye mchungaji wetu. Bwana ndiye mchungaji wetu. Yeye ndiyo Mungu anayetupa kila kitu tunachohitaji. Kwa hivyo kwa kila jambo ambaye tunachoomba, tumuombe tu Bwana, maana yeye ndiyo mchungaji wetu na kila kitu tunachohitaji yeye Mungu atatupa. Kwa kila kitu ambacho tunachotegemea, tumtegemea yeye. Tegemea Mungu kwa kila jambo. Maana Bwana yeye ndiyo mchungaji wetu. Hatutapungukiwa na kitu kama tutaendelea kumuita huyu Mungu. Hatutapungukiwa na kitu kama tutaendelea kumtafuta yeye. Na ninasema namna hivi. Ikiwa wewe ulikuwa mtu wa maombi, endelea kuomba sana. Maana yeye Bwana ndiye anayetupa kile kitu ambacho tunachohitaji katika maisha yetu. Yeye Mungu ndiye anayetupigania kwa kila jambo ambayo tunachokiombea. Kwa hivyo ni vizuri tuendelee kumwambia Bwana, "Ee Bwana tupiganie, Bwana tusaidie, Bwana tuonekanie, maana yeye ndiyo mchungaji wetu. Yeye ndiyo mtetesi wetu. Yeye ndiyo tumaini letu iko kwake." Na ndio naona hiyo kitabu cha Zaburi 23 hapo mstari wa kwanza ambaye imesema Bwana ndiye mchungaji wetu. Kila wakati unapokaa, unapotembea, unapotafakari, tafakari tu wema wa Bwana, tafakari uwepo wake, maana yeye ndiyo mchungaji wetu, yeye ndiyo mtetesi wetu, hatutapungukiwa na kitu. Kila wakati tunapomuita yeye Mungu, Mungu huwa anasikia, Mungu yeye huwa anajibu. Kwa hivyo maisha yako weka kwa Bwana. Maisha yako weka kwa Mungu, maana yeye ndiyo mchungaji wetu. Yeye ndiyo anayetupigania. Yeye ndiyo anayetusaidia. Yeye ndiyo tunayetegemea kutoka kwake. Kila jambo ambayo tunachohitaji tunamtegemea yeye Bwana. Maana yeye ndiyo mchungaji wetu. Hatutapungukiwa na kitu chochote ikiwa tutakuwa tukisimama na kumuita huyu Bwana. Mstari wa pili nasema, katika malisho ya majani mabichi unilasa, kando ya maji ya utulifu uniongosa. Tunaambiwa ya kwamba katika malisho ya majani mabichi, Bwana yeye huwa anatulinda. Bwana anatulinda wakati mambo si mazuri. Yeye Mungu ndiyo mlinzi wetu wakati kama huu ambaye nchi yetu inapitia hali ngumu. Yeye ndiyo Mungu ndiyo mlinzi wetu wakati wananchi wanaoishi katika nchi yetu ya Kenya wanapopitia yale tunayapitia. Kwa hivyo wapendwa mnayonitazama, ninasema ya kwamba tumtegemee huyu Bwana kwa kila jambo ambaye tunakuwa tunayapitia. Hata kama kazi imeharibika, hata kama shughuli haiendelee, kwa hivyo kwa kila jambo tumtegemee Bwana. Maana tutakapokuwa tukimtegemea huyu Mungu, yeye Mungu huwa atatulinda kwa kila jambo ambayo tutakuwa tukiyapitia. Bwana yeye yuko tayari kutupigania kwa kila jambo. Kwa hivyo ni vizuri kudumu katika kumtegemea huyu Yesu. Maana tunapomtegemea yeye atatupigania na yeye atatusaidia. Yeye atatuokoa kwa kila jambo ambayo tunayapitia. Na neno lake inaendelea kusema, uniuisha nafsi yangu na kuniongoza
katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la ufuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Hii ndio wakati ya kupitia mambo magumu. Kwa hivyo kipindi kama hiki si wakati wa kuogopa, ni wakati wa kumwambia Mungu wewe jidhihirishe. Ni wakati wa kumwambia Mungu wewe Mungu jienyeshe. Ni wakati wa kumwambia Mungu wewe Mungu simama pamoja nasi. Ni wakati wa kumwambia Mungu Mungu tuonekane. Kwa hivyo kwa kila jambo unalolifanya muite Bwana. Maana yeye ndio mlinzi wetu. Bwana ndiye atakayelinda mwili wetu. Atatulinda hata wakati tunapokuwa katika shughuli zetu. Atatulinda wakati tunapokuwa tukifanya mambo ambayo inamhusu yeye. Bwana yeye ndio mlinzi wetu, yeye ndio mtetesi wetu. Bwana yeye ndio mchungaji wetu. Yaani ninakutia moyo ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wetu. Bwana ndiye atakayelinda maisha yako. Yeye Bwana anajua vile wewe unayapitia. Yeye Mungu anajua yale mambo unayohitaji. Yeye Mungu anajua ni kitu gani wewe umekuwa ukisumbuka nacho. Kwa hivyo kwa kila jambo tumwambie tu Bwana, Bwana wewe ndio mlinzi wetu, wewe ndio mtetesi wetu, wewe ndio tunayekutazamia. Bwana ndiye mtetesi wetu kwa kila jambo ambayo unachohitaji, kwa kila jambo ambayo umekuwa ukiyapitia. Wewe mwambie tu, Bwana ninajua wewe ndio mchungaji wangu. Katika hili bonde ninalolipitia, kwa sasa kuna bonde watu wanapitia. Katika taifa letu watu wanapitia bonde mbalimbali. Na katika hili bonde tunaambia Bwana wewe ndio Bwana mchungaji wetu. Hatutapungukiwa na kitu. Na kama neno lake imesema ya kwamba hatutapungukiwa na kitu. Tunaomba Mungu mahali popote umepungukiwa, yeye Bwana aweze kurejesha siku ya leo. Maana amesema yeye ndio mchungaji wetu. Yeye ndio mlinzi wetu. Yeye ndio mtetesi wetu. Yeye ndio anayetupigania. Kwa kila jambo ambayo tunayapitia tumwambie Bwana wewe ndio mchungaji wetu. Maana wewe ndio unayetusaidia. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kipindi kama hiki ni kipindi cha kuambia Bwana, katika hili bonde ninalolipitia, hili bonde ninalolipitia. Maana watu wengi wanapitia bonde mbalimbali. Watu wanapitia mambo mbalimbali. Mawazo yamekuwa ni mengi sana. Lakini katika kila jambo tunalolipitia, elewa ya kwamba Mungu ndiye mchungaji wetu. Jua ya kwamba yeye ndiyo mtetesi wetu. Yeye ndiye anayetupigania. Yeye ndiye anayetusaidia. Kwa hivyo kila jambo ambayo tunaloliombea, tumwambie wewe Bwana kama vile wewe ndio mchungaji wetu. Tunakuomba Mungu utupiganie. Tunakuomba wewe utusaidie. Tunakuomba wewe utuinue. Maana tunajua wewe ndio mchungaji wetu. Hatutapungukiwa na kitu. Bwana ninajua wewe ndio mtetesi wetu. Kwa hivyo, neno lake imesema ya kwamba Bwana ndiyo mchungaji wetu. Bwana yeye ndiyo mlinzi wetu. Kwa hivyo, siku ya leo tumutegemea huyu Bwana. Kama vile yeye ndiyo mchungaji wetu, haweze kutusaidia kwa kila jambo ambayo tumekuwa tunayapitia. Mungu aweze kutuinua, Mungu aweze kututetea, Mungu aweze kuangalia maisha yetu jinsi yalivyo. Maana yeye ndiyo mchungaji wetu. Anasema hatutapungukiwa na kitu. Tunapomtegemea yeye Mungu, yeye Mungu atatusaidia. Tunapomtegemea yeye Mungu, yeye Mungu atatuinua. Tunapomtegemea yeye Mungu, yeye Mungu atatutetea. Yeye ndiyo mchungaji wetu. Yeye ndiyo mlinzi wetu. Yeye ndiyo tunayemtegemea siku ya leo. Kwa hivyo mahali popote ulipo, wakati kama huu ninapoenda kuomba maombi haya, wacha Mungu aweze kukulinda, maana yeye ndio mchungaji wetu. Wacha Mungu aweze kukusaidia, maana yeye ndio kimbilio letu. Tumaini letu iko kwake.
Tumutegemee huyu Mungu. Kwa kila jambo tunalolipitia tumutegemea yeye. Kwa kila jambo tunalolipitia tumuishie yeye. Maana yeye Bwana ndiye anayetusaidia sisi. Bwana yeye ndiye anayetuinua mimi na wewe. Kwa hivyo wacha tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu usiyeshindwa. Tunakushukuru maana wewe ni Mungu usiyebadilika. Bwana, tunakushukuru kwa kila jambo, maana tunajua wewe umetupa pumzi na uhai siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakabidhi maisha yetu mikononi mwako. Taifa letu la Kenya, Bwana, ninaiweka mikononi mwako. Misingi ya hii Kenya ninaiweka mikononi mwako. Serikali inayoongoza ninaiweka mikononi mwako. Bwana, hata yale magonjwa ambayo imeingia katika nchi hii, ninakuja kinyume na hizi magonjwa katika jina la Yesu Kristo, na ipate kushinda. Hii magonjwa ambayo imekuja na kusababisha biashara ziharibike, kusababisha afya ya watu idhoofike, kusababisha makanisa ifungwe, kusababisha kila kitu isiendelee, ninastopisha hizi magonjwa katika jina kula Yesu Kristo. Haya magonjwa ambayo imekuja inayosababisha watu waishi na wasiwasi, inayosababisha watu wasiishi na furaha, inayosababisha watu wakue na njaa, ninakuja kinyume na hii magonjwa sibu ya leo katika jina la Yesu Kristo, na ipate kushindwa. Hii mapepo ya magonjwa ya corona ambayo imeingia katika taifa letu, ninakuja kinyume na hizi magonjwa, ninazikemea hizi magonjwa, ninaziamuru katika jina la Yesu Kristo, na ipate kushinda. Waliopatwa na hii magonjwa, ninawatangazia uponyaji siku hii ya leo katika jina la Yesu Kristo. Bwana, endelea kuwaponya wale waliopatikana naye. Wewe umesema katika neno lako, wewe ndio mchungaji wetu, hatutapungukiwa na kitu. Bwana, ninaomba chunga wa Kenya, chunga taifa letu hili la Kenya. Bwana, chunga watu wote wanaokaa katika nchi hii. Bwana, ninaomba hata chunga mainchi zingine, nchi jirani zetu zote. Bwana, ninaomba ukachunge, chunga hata East Africa, chunga Afrika mzima. Bwana, chunga ulimwengu wote. Bwana, tunaweka mikononi mwako. Bwana, tunajua wewe ndio unayetupigania, wewe ndio unayetusaidia. Bwana, ninaomba inua taifa hili, inua taifa hili Jehova, inua uchumi ya taifa letu. Bwana, tunaweka maisha yetu mikononi mwako, na kila jambo ambayo tunalolipitia sasa, wewe ndio mchungaji wetu. Bwana, kila jambo ambayo tumepungukiwa, Bwana, tunaomba uturejeshe. Kila jambo ambayo tumepotesha, tunaomba ukaturejeshe. Bwana, hii nguvu ya magonjwa ninakuja kinyume naye sasa, katika jina la Yesu Kristo ipate kushindwa. Ninakabidhi maisha ya Wakenya mikononi mwako. Bwana, ninaomba wewe ndio mlinzi, ninaomba wewe ndio mtetesi. Inua taifa hili la Kenya Jehova, inua taifa hili la Kenya Bwana, inua uchumi ya hii nchi ya Kenya, watu wote wanaokaa katika nchi hii. Bwana, ninaiweka mikononi mwako, endelea kuwainua, endelea kuwapigania. Bwana, ninajua kuna watu wanateseka hivi, hawana hata chakula cha kukula, hawana hata kitu cha kukula. Wengine walipotesha kazi zao, na baada ya kupotesha hizo kazi, Bwana, maisha wanayapitia ni mangumu. Ninaomba Mungu kawainue, ninakuomba Mungu kawapiganie. Jehova, usiwache watu wa nchi hizi wakaangamia. Bwana, ninaomba ukatusamee kila aina ya makosa ambayo tumetenda, kila makosa ambayo tumeyafanya. Bwana, tunaomba samea taifa letu la Kenya. Hondoa hii ugonjwa ambayo imetawala nchi yetu, ambayo inazuia kila kitu isiendelee. Bwana, ninaomba ukaiondoe sasa katika jina la Yesu. Ninaamuru magonjwa ambayo imetawala, ninakuamuru ewe magonjwa ya corona,
Ewe magonjwa ambao umeingia katika nchi hii na kufanya taifa letu isisonge mbele na kufanya nchi zetu maendeleo yasikuweko, ninakuamuru sasa katika jina la Yesu Kristo, ondoka. Wachia nchi ya Kenya uhuru. Wananchi wa Kenya waendelee kufurahia maisha ya nchi hii. Ninakuomba Mungu, endelea kutupigania taifa letu. Bwana, tunakutegemea wewe. Hili taifa ni taifa la kumcha wewe. Tasama makanisa yamefungwa. Bwana, inua washirika ambao wako manyumbani. Kuna moyo wao unaendelea kushuka. Kuna wale wamechanganyikiwa, wajui mahali. Shuka siku ya leo Bwana, onekana kwa ajili ya maisha yetu, onekana kwa ajili ya maisha yetu. Tunakuhitaji Bwana siku ya leo, wewe ni Mungu mwaminifu. Roho Mtakatifu, shuka tawala pamoja nasi. Yale sijaomba, Roho wa Mungu azidi kutuombea, na nimeomba haya yote katika jina kule Yesu Kristo, naomba na kuamini. Okay, ninashukuru wote ambayo tumekuwa pamoja nanyi kwa sababu ya ibada ya leo. Mungu awabariki wote ambao mmekuwa mkinitazama live kupitia Facebook. Ninawashukuru. Mungu awabariki. Tukutane wakati nyingine tena. Wakenya, nasema tuendelee kuombeana. Endelea tuombe taifa letu, tuombe uchumi wetu, tuombe hata wale ambaye hawana chakula cha kukula, maana mama wako wako katika shida nyingi, lakini kupitia maombi yako Mungu anaendelea kuinua nchi yetu. Watumishi wa Mungu, msinyamase, endeleeni kuomba, maana Mungu anaendelea kujibu na Mungu atajibu maombi yetu. Mungu wa maana awabariki. Shalom, shalom.